Saturday, my people. Kama ni mwenyeji, thank you for coming back and showing me love. If you are new here, please subscribe, hit that notification bell so that when I post, you get notified. And don't forget to comment, share, and like the video if it impresses you. So today, I'm going to cook omena. I was supposed to cook it yesterday, but nilitoka shule late na nilikuwa nimechoka. So I opted ni pike mayai. But I've been sitting on my, I cooked my eye for supper. So Leo, I'm going to take you how I cook my omena. Stay tuned. So here are my tools. This in warm water. I'm going to take it. Wana chukua a glass of soup. So today, there's my pia nichukue. So this fria nimeboil na yo maji. So that's why I kuna yo linings. Then here ni omena, but I'm not going to cook it all. Ni nyingi. Kuna hii mafuta, I cook, last time nilipika omena hii mafuta nilidikant from after kui fry. Then I'll add some oil juu here itatosha. Then I just have three simple things, nikona hoho, I have tomatoes, na nikona kitungu. Then easy ni peelings. So, the first thing I'm going to do, I'm going to take this omena, just a portion, na nieke kwa hii sufuria. I think that's enough for one person. Mama. Yeah. This is enough. I'm going to add water. Then nieke kwa gas. Ichemke, but isichemke sana. Kwa zikichemka sana itakuwa so weak. Na ukifry itakatika katika. So I'm going to put it. Yani tuile. Ipare tu moto kiasi. Ndo nitoe yu majichafu. Itoka nayo. So this is enough. Chanike kwa gas. Then ikisha chemka, I'll show you. So tayari nimekilia kwa gas. Itachemka tu kidogo tu, then nitoe ni mwage maji chafu, ni rinse na clean water. Then next process naonyesha. Yeah. Well, hey guys, hii ni warm water kwa nakunywa asubuhi sana sana nikienda shule. Ndio niseme inishike tumbo nisikule breakfast, because me I'm not such a breakfast person. Yeah. So sana sana nikienda shule. So hii nikikunywa asubuhi the glass of warm water itanishikilia hadi saa sita nikaenda lunch. So leo wacha pia nikunywe. Pia ni poa kwa mwili. So you see guys, this one is ready. Sana zaitoa ni rinse na maji safi. Yeah. So guys, let me show you venye hiyo maji nimetoa ni chafu. Na hii maji chafu ndio huwa inafanya omena inakuwa kali. So cha nitoa. See your brown color. So, nitafungulia tap water ingie ndani. A clean tap water. On another sufuria, nitaanza na hii mafuta ilibaki last time ndo siende waste. Na hii, niongeze kidogo, just enough to fry that omena. Then hii ni enough. Now let me rinse my omena, nikikalia hii mafuta kwa gas ishike moto. Then nitaweka fry. So,
my omena is clean. Na mnasikia kwa background wenye mafuta inafanya. So I'm going to test kama hivi ndio inakaa. Nimesha flashlight ndio muone vizuri. So nitaifunika. Hiyo steam inatoka hapo ita make your hoho ikuwe soft but itaiva sana. Yep. Big thanks for watching. Karibuni tena. Share the link to your friends of this video. Share my links. Mitumia wengi. Those who have my contacts, mitumia kwa inbox zenyu. Please share na subscribe, like, and so comment and hit that notification bell. This is Akinyi. Thank you so much.